umezungumzia maji na najua huu umekuwa ni mjadala kwa miaka mingi. Kwa nini Wakristo wa Katoliki ama kanisa Katoliki mtumie maji kidogo ya karai ya besi ya jug? Swali la busara na swali nzuri sana. Kumbuka ya kwamba maji ni ishara. Na maji ikiwa ishara, sio wingi wa maji unafanya ubatizo uwe, mbali ni maji kama ishara. Na natumai hata katika masomo tulifundishwa maji hayana wingi. Wingi wa maji, maji ni maji. Kwa hivyo maji hayana wingi. Huwezi sema maji. Kwa hivyo maji ni maji. Yawe ni maji ya glasi ni maji. Yawe ni maji ya baharini ni maji. Kwa hivyo maji hayana wingi. Nikitumia lugha kama hiyo, na mnanikosoa wale walimu mnaotusikiza tunasoma lugha. Kwa hivyo maji hayana wingi. Kama maji ni ishara basi, na ukiangalia mafundisho yake Yesu Kristu, soma mwinjili Yohane sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 6. Wakati alikutana na Nikodema alimwambia, mtu yeyote asipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Yeye alitumia tu maji. Hakusema maji kiasi kipi. Hakusema maji ya mto Yordani. Hakusema maji ya baharini. Hakusema maji ya mtungi. Mbali alisema maji. Kanisa tangu desturi zake, hapo awali katika karne za mwanzo, kanisa liliwapatiza watu hata kwa kutumbukiza. Linakubali immersion, the baptism of immersion. Unaweza hata ukapatizwa baharini. Unaweza ukapatizwa kwa mto, hata mto Yordani. Lakini kwa sababu sio wingi wa maji tunaoangalia, ni maji kama ishara. Kwa hivyo hatuangalii wingi wa maji, mbali maji kama ishara. Ndio unakuta kanisa linapatiza kwa maji. Muradi tu ni maji. Juu tunapatiza kwa maji na Roho Mtakatifu. Maji ni ishara ionekanayo kwa macho. Roho Mtakatifu ni ukweli usioonekana kwa macho. Ndio basi tunapatiza watu. We're tuned to Radio Walmini 88.3 FM.